Vi kommer i morse och bara... Jo, Kesi, där skriver han oss, yes. Na mimi, nimeenda. Vad är mojinga, vet du? Vad är ni ngombe, tu? Mojinga. Wanafunzi, we have to think on how we are going back to Nairobi and we have to contribute towards it. Are we together, Maina? It's okay. Onsongo na Makokha walinitumia pesa zao already last week. So nasubiria yako Titi na Maina. Nimekutumia 200. 1,000. What do you mean? Nina kuitisha. Si ufanye vile unataka. Kuna mali tuliandikishana. Nina kuitisha. Usirae kuombaomba uwe mtoto wa kiume. Mjinga wewe. Jesus is love. Hey! Radma. Mimi sikuja nazo kulisha mtu. Wewe ni mtu mjinga. Thanks Titi, nimeona hiyo 200 umetuma. Na by the way, unisaidie hiyo thao nitakurefund tukifika huko. Kwa mpole uone kesho. Acha kisran mingi Titi, hebu nisaidie. Hitie hii 1,000. Thank you Titi kujitolea. Sasa imebaki Maina, nasubiria pesa zako. Hebu nipe. Mind your own business. What? Mind your own business. How tato? Eh. Umesikia stories zako mingi atukwangi mzuri kwa pesa. Umesikia stories zangu nyingi. It's okay. So kabisa hautatoa mchango. Eh. Hey, I'll come look at this. Acha hizo bana. Unafaa ujitahidi tuende nyumbani. You talk so much. Huyu Maina ana shida ya pesa. Mimi sina shida ya pesa mimi. Itabidi tu tumsaidie kosi ni mwenzetu. Mimi usinisaidie, saidia wale wasiojiweza huko. Sijui kama ni masikia mbaya. Eh? Hiyo kesi itasikizwa na OCS na mimi nimeenda. Wewe mjinga wewe tu. Wewe ni ngombe tu. Mjinga.